ele la commande. Le ramate ça va comme la moi. Osan wari ya refunde. Wozo wenya. Ndipo la se mon. Mocha pat. Una chotaka mi na oramo nyanya. Nango nyanya la kile ndamu. And who do? The home we found a time you in Dava. Moti na maliza kuni lakini ano wana bana tiro tira mitiro e uliku na fanya nini kuni je eh ata mimi eliku no zino bla
Lomo basket fupi papa achamire. Unachotaka una oramo nyanya. Unaangwa nyanya lakini ndamoni. Andutu. Ndakamoi founder acha nyinyi ndaba. Ndaba namba nyanya za kundi. Wapo kesukanda. Wala. Afu ile na bana mwa mundu kwa kare bantu. Dada langa ngambu. Lakini wazi wanatesa dadi. Wazi ya sena mira dadi. Wamanyo kutek rochu. Kula kutek rochu. Wamanya. Wamanya. Mure ndiziru mwendale wano. Eko habari mure kode. I'm not sure. The man who kills your heart. I'm a little bit of a man. I'm going to go to the man of God. I'm going to go to the man of God. I'm going to go to the market.
hadi tamati hapo kabisa Miki Omkuto akakamega super pamoja hadi tamati hapo kabisa Ashim Mwakayonzo kwa Miki na Brian Munubi well present and well represented the pastors of where wangu mbona unajibu funike na Mimo Pioneer Aura Moses Muyuka Francis Chela Alan Dubanga Pamela Oyonga kwa tamati na nani kwa Ano nyo tukuli ma? Bona kama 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 kama. Oo, eh, mbara. Aku? No, kwa mtini karisa hao. Nyo mtio mekabaya duwanya. Besalu kara hao. Mwaka. Mali ni nyingi nyumbani, kipi kime kukimbiza. Wote wa mkukimbia. Papa, aliriki manda suhu. Papa, zati hangajapa tibogi. Zati hangamanda. Zino blamba. Asina bole eh nenda kana yabu no paka si amba to ka senze da mari. Ida ni omo muwe. Ti sina so tu ga gore era na. Ke re sha rumba. Aha ba rumba. Da rumba ni eku. Na die. Ya ri dengle de kase na ingalita. Abrenya gir kada mpesa ko nyanya ko mun so mun ido ko so kada wanna ko au kun ha shuru suwa ber han pesa ay fito ngire fitira nyage ngire la ko ngondo de kama te sabo ko milamwa ngabo ozan wari aga finde wato wanya Bora fazer uma no. O que não dá para ser ali, vou. Vai. Tá cuidando aqui, tá? Tá muito interessante. Ó, com veio. Aí vamos cá ninguém Amoy ka? Amoy ka? Amoy ka? Amoy ka?